Karibu mtazamaji wa kipindi cha Jenga Nasi, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujifunza masuala ya ujenzi na kinakukutanisha na mafundi mbalimbali wa ujenzi. Leo tumetembelea Goba, tuko site kuonana na fundi wa mabomba, Justice Plumbing. Miongoni mwa mambo ambayo utajifunza, je, ni wakati gani sahihi wa wewe kufanya plumbing kwenye nyumba yako? Kitu cha kwanza nilipenda kujua, Justice Plumbing kwenye site ya leo hapa Goba wanafanya nini? Leo hapa tunafanya mfumo wa maji safi na maji taka kwa ndani, kwa sababu kazi za plumbing zina stages tofauti, phase 1, 2, 3 and so on. Kwa hiyo hapa tupo kwa ajili ya mfumo wa maji safi na maji taka kwa ndani tu. Tunaita phase 1. Ndio sababu tuko mahali hapa leo. Ngoja kwanza Justice. Hii phase 1, phase 2, phase 3. Umesema phase 1 ni kazi ya ndani. Na je, ya nje inaitwaje? Ya nje tunaiita phase 2 kwa sababu sio wateja wote mara nyingi huwa wanapendaka kufanya kazi kwa zote ndani na nje. Kwa hiyo tumeweka hivyo kwa ajili ya kutofautisha, kwa sababu unapomwambia mtu phase 1 ni kwamba ile hatua ya kwanza tu ya ndani ya kufitisha mabomba maji safi na maji taka kwa ndani ili apige plasta. Kama unavyoona hii nyumba haijapigwa plasta. Kwa hiyo maana yake unapofitisha bomba kwa hatua ile ya kwanza, unampa nafasi ya mwenye nyumba kufanya plastering, then hatua inayofuata ni ya nje kwa ajili ya mfumo wa maji taka. Ndio tunaita phase 2. Yeah. Phase 3? Phase 3 inahusisha ufungaji wa sanitaries kama vyoo, shower and so on. Justice, leo hapa umefanya phase 1. Ni aina ipi ya mabomba ulioitumia kwenye phase 1? Kwenye pipes sisi tumetumia bomba za PPR ambazo kama unavyoona hizi ni fitting zake, tunatumia kuzifitisha kwa kutumia umeme, ambayo hii inasaidia sana kuondoa leakage kwenye nyumba. Na maji taka tunatumia sisi bomba za size yenye kipenyo cha size ya 1.5 ya class B ambayo ni ngumu. Kwa hiyo ile kwa size ya bomba tunayotumia maji taka ambayo inaondoa uwezekano kabisa wa kuziba. Labda itokee tu kwa bahati mbaya sana kuna kitu kimetumbukizwa, lakini inaondoa kabisa kuziba mara kwa mara. Na kwenye mfumo wa maji taka nilipenda kujua aina gani ya mabomba mnaoyatumia? Maji taka tunatumia bomba za PVC kwa maana ya plastiki, lakini tunatumia zile ngumu ambazo hata kama kwa mfano kama unavyoona maeneo haya hayajapigwa zege, kwa hiyo bomba zetu tunapitishaga chini. Kwa hiyo hata ukipitisha chini zege ikimwagwa huwa haipasuki. Yeah. Siku zote ushindani wa faida kwenye biashara ni mzuri. Nilipenda kujua kutoka kwa Justice, kwa faida ya msikilizaji, utofauti wa Justice Plumbing na kampuni nyingine ni upi? Kwanza sisi tuna kauli mbiu yetu ambayo tunasema think differently. Kwa maana kwamba sisi tunajitahidi kufikiri kila tofauti kila itwapo leo. Kwa maana hata kwa ambao wamefuatilia kazi yetu tangu miaka ya nyuma mpaka leo kuona kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo sababu ya kujitofautisha ni kwamba vitu vinabadilika sana. Kwamba kwenye nyumba kwa mfano kama sasa hivi wenzetu bado wanaweka bomba zile za maji taka zinazotoka kwenye nyumba yanakuwa nje ya ukuta, inaharibu show ya nyumba. Sisi hatuwafanye hivyo siku hizi. Bomba zetu sisi tunaziweka ndani, kanabakia kale ka clean out kadogo ambapo kama nyumba inaziba unafungua tu pale unapiga stick, then nyumba yako inakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo sisi tunajitofautisha na wenzetu kwa sababu ya kufikiri tofauti, kuifanya kazi yetu iwe bora kadri inavyoitwa leo. Kutokana na hali ya maisha ilivyo ya sasa, vipato havilingani. Kuna wateja ambao wanaweza kumfuata Justice, wana pesa kidogo na wangependa kufanya kazi na wewe. Bei zako zikoje mteja pale anapokupigia? Kwenye hilo swala la bei, watu wengi kwanza kuna wengine mpaka wanatuogopa kufanya kazi na sisi, wakiamini kwamba sisi ni watu gari sana. Sisi tunafanya kazi kulingana na mtu. Haijalishi mtu ana fedha au hana fedha. Issue ni kwamba unaongeaje. Unajua changamoto inayokuja baadhi ya client huwa anakupangia bei ya kukulipa. Sisi hatufanyagi hivyo. Yaani kama unataka kutupangia sisi huwa hatufanyi. Lakini ukija hata na hela kidogo, lakini tukazungumza, sisi tunafanya kazi. Lakini unapotukadiria unaona kama vile yani kama tunataka tukusaidie kujenga, sio vyema sana. Lakini kwa hela yoyote sisi tunafanya kazi. Ilimradi tuwe tumezungumza, kwa sababu hii ni biashara kama zilivyo biashara nyingine tu. Yeah. Au lipui. No. Sisi hatulipui kazi, mradi tumekubali. Kwa ndio maana hata wakati mwingine tunaweza kufanya quotation mahali ikatokea tu bahati mbaya kwamba tumesahau baadhi ya vitu. Tukishampa mteja quotation hivi na amekubali, ametulipa hivi, hata kama kuna vitu vimeongezeka, haturudi tena kwake sisi.
watu ambao tumefanya nao kazi wao ni mashahidi. Tunafanya vile kwa sababu gani? Mtu unapompa quotation maana yake ni kwamba anakwenda kujiandaa na bajeti uliyompa. So ukija tena mara ya pili ukimwambia bwana kitu fulani kimepungua ongeze fedha, yaani unamuingiza kwenye deni ambalo yeye hakulitarajia. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kufanya kinachowezekana kwamba tukishakubaliana, haijalishi kwamba hela uliyotoa imetosha au haikutosha, lakini tumeshakubaliana, sisi tunakukabidhi kazi yako iliyo kamili kabisa. Siku zote kwenye kazi kuna bahati mbaya za hapa na pale zinatokea. Ikitokea umeharibu kazi ya mteja, je, unawajibika? Je, unatindua? Tukiharibu kazi, yes of course, kwa sababu sisi mkataba tumeingia na wewe kwamba lazima tukukabidhi kazi yako iliyo sawa. Tumefanya kazi kwa sababu wakati mwingine tunasema hizi kazi zinafanywa na mikono ya wanadamu. Hatuwezi kusema nakuwa 100% sana, kuna vitu vingine mwingine umechoka, umefanya kazi, umeharibu hivi nini. Hivyo, so tunalawajibika kwa sababu wewe mkataba wako na sisi tukukabidhi kazi iliyo kamilika. Kwa hiyo kama kuna fault yote lazima sisi tuwajibike kwenye hiyo. Katika moja ya kauli mbiu ya Justice Plumbing ni kwamba mnahakikisha mteja ameridhika. Kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia 100. Kwa asilimia 100. Kwa sababu tunaamini sana sisi tunaamini hivi kwamba kwenye hizi kazi kuna maisha baada ya kazi. Kama unafanya kazi tunafurahi sana tunapofanya kazi na mtu na kumkabidhi kazi yake akiwa amefurahi kabisa, kwa sababu kuna leo na kesho. Unajua hizi kazi za ufundi huwa zinaenda kwa kuambizana. Mtu amejenga, nani amekufanyia hii kazi bwana? Fulani bwana. Hivyo. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi sana kadri tunavyoweza. Yaani ukikuta mteja tumeachana naye kwa namna ambayo bila maridhiano, basi imeshindikana kabisa. Lakini tunajitahidi sana tunavyoweza angalau tuachane na mtu kwa amani kabisa. Aridhike na kufanya kazi na yaani asijutie kufanya kazi na zembe wala jamaa sio. No, sisi sio watu wa hivyo. Nikamrudisha Justice kwenye swali la msingi. Ni wakati upi sahihi ambao mtu anafaa kufanya plumbing kwenye nyumba yake? Mara nyingi huwa tunashauri fanya kazi za plumbing kabla hajapiga plasta, kwa sababu plumbing inahusisha kutindua ukuta. Kwa hiyo kama hujapiga plasta, ile kazi ya kutindua ukuta kifanyika, kwa hiyo mtu wa plasta anakuja kunyoosha ukuta wako utakuwa mzuri. So ukifanya plumbing baada ya plasta, maana yake ni kwamba utalazimika kukata tena ukuta, utalazimika tena kuchapia. Kwa hiyo tunashauri sana mara nyingi lazima ufanye plumbing kabla hujapiga plasta. Yeah. Mtazamaji wangu, baada ya maswali mawili matatu, mimi na mwenyeji wangu Justice, nilipenda Justice atuonyeshe kazi aloifanya hapa site ili tusiandikie mate ingali wino upo. Okay, hapa ni chumba cha watoto ambacho mwenye nyumba amesuggest tumwekee choo cha kuchuchumaa kwa sababu kuna watoto, na unapoingia hapa unakuwa una face hand wash basin. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri sana kama unaingia kwenye room ukikuta kuna wash basin, na pia kunakuwa na mira unajitazama kabla hujafanya shughuli zingine. Na hiki chumba kimeshare na ile room nyingine. Hii imeshare na room nyingine ya master. Kwa hiyo pia unapoingia hapa unaona una face wash basin. Pia hapa kuna choo cha kukaa kwa sababu hii ni master, kwa hiyo mwenyewe ameona tumwekee choo cha kukaa. Na kama unavyoona hapa kwenye hii chumba tumeweka partition. Kwamba kuna hii tundu iko chini hapa ambayo ni kwa ajili ya maji ya kupiga deki. Kwa kwamba tutaweka partition, then tutainua stage moja hivi kwa ajili ya tiles ili kuondoa kama mtu akioga kwenye shower yawezi kulowesha kwenye choo. Kwa hiyo tutaweka hapo, na hii tundu nyingine ni kwa ajili ya maji ya kuoga. Kwa hiyo ukioga maji yanapitia tu chini then yanatoka. Yeah. Na hapa kuna choo cha public. Choo cha public tumeweka choo cha kuchuchumaa na hand wash basin, kwa maana kwamba mtu akitoka kwenye choo kujisaidia anakuja kwenye wash basin hapa, ananawa, anaenda shughuli zake, na room hii hapa ni kwa ajili ya mashine ya kufua. Namna hiyo. Kwa kawaida kila kazi ina changamoto zake. Ni changamoto zipi wanakutana nazo kama Justice Plumbing wakiwa kazini, hasa kwa wateja? Changamoto bwana, kazi yote haikosagi changamoto kwa kweli. Na changamoto hizi kama unavyojua, kazi za ujenzi ni kazi za lawama sana. Kama unakuja kuona yani kama unakuja mteja hamuamini fundi na fundi hamuamini mteja. Kwa hiyo kunakuwa na vitu kama kuviziana. Ingawa sio wote. Changamoto kubwa ambayo tunaipata wakati mwingine kwa baadhi ya client ni kwamba mtu mnafanya kazi hatua ya kwanza, mwanzo mnaanza vizuri kabisa. Inaenda sasa inafika mahali wakati mwingine mtu anakuambia bwana, sio nyumba yangu, nataka nihamie wiki ijayo. Mwenye nyumba anataka kuninyang'anya nyumba yake na daiwa kodi, kwa nataka kuna vitu. Sasa mahali pengine kwa sababu wateja wengi wanajua sisi tuna duka pia tunauza vitu. Kwa hiyo anakuambia bwana, nikopeshe vitu bwana.
unajua mtu umeshafanya naye kazi mwanzo, umeenda vizuri, hamkusumbuana kulipa, unamdhamini, anahamia nyumba yake. Akisha kuhamia hakulipi, maana yake wewe unakuja kuwa mtumwa sasa. Kila siku ukipigia simu anaona simu yako iko inakuwa ni kero kwake. Sasa inafika mahali yani, kwa sababu mtu amehamia nyumba hajamaliza, nakuta pengine dirisha hajaweka, sio hajafanya nini, sasa nafikiria huyu bwana anadai 500,000 nimlipe hela yake, anakupitisha story. Tumeacha fedha nyingi sana kwa wateja, kwa baadhi ya wateja wananunua hiyo. Kwa hiyo tumelazimika, ingawa tunasema hatuachi, lakini tunajaribu kupunguza sana ule uaminifu sana kwa mtu anayesema bwana hebu nikopeshe, kwa sababu imetufukuzia wateja wengi sana. Na changamoto nyingine tunazikuta site ni kama hivyo, unakuta pengine site haina, kama unavyojua tunatumia bomba za kuchoma na umeme, unakuta mara umeme hakuna, mara umezimika, mara umefanya nini. Ni changamoto za kawaida za kazi, ambayo kazi yote hakuna haiwezi kukosa changamoto. Wateja wengi wamelalamika sana swala la time management. Mafundi wengi ili swala linawashinda kumaliza kazi kwa wakati. Hii ikoje kwa upande wa Justice Plumbing? Katika vitu ambavyo vinasumbua tunasumbua mahali pengi swala la time management. Sisi kweli swala la muda kwetu tunazingatia sana. Kwa sababu unajua mtu anapokuita kwenye kazi yake, maana yake kwa mfano kama hivi anataka kuja kupiga plaster, yani sisi tunaangalia kwamba hii kazi tuifanye kwa siku ngapi. Kwa maana tukakwambia labda siku 4, lakini sisi tunakuwekea tu kama makadirio. Lakini lengo letu kwamba tuifanye ile kazi kwa muda mfupi zaidi, ili wewe tukupe uhuru wa kuweza kufanya kazi mahali. Kwa hiyo swala la time management sisi tunalipa kipaumbele sana kwenye kazi zetu. Justice ameongea mengi sana kuhusiana na masuala ya plumbing. Nilipenda kujua kwamba Justice anaipenda kazi yake kwa asilimia ngapi? Na je, alishawahi kuijutia kuifanya? Sijawahi kujuta. Kwa sababu kwenye maisha unaambiwa fanya kile unachokipenda. Kazi ya plumbing ni kazi ninayoipenda sana kuliko kitu chochote. Yaani naweza nikafanya nikawa hata piloti, nikafanya nini, lakini kazi ya plumbing siwezi, ni kazi ambayo ninaipenda. Kwa hiyo naipenda, kwa hiyo sijawahi kujuta. Kwa sababu changamoto zinazotokea kwenye kazi ni changamoto za kawaida. Hakuna kitu chochote utafanya huko duniani kikosa changamoto. Cha kufanya ni namna tu ya kusolve zile changamoto ili uweze kwenda mbele. Baada ya maswali mengi mazuri, nilimpa nafasi Justice Plumbing ajinadi na mwagesera kwa wateja wake. Ofisi yetu sisi inapatikana Kimara Korogwe. Kimara Korogwe tuko karibu na kanisa la KKT pale Kimara Korogwe. Kwa hiyo tunapakana tu, yani kama mita 50-100 hivi tuseme kutoka kwenye ofisini kwetu na kwenye kanisa la KKT. Lakini pia tuna namba za simu, unaweza ukatupigia 0788 860 048. Hiyo ni kama yani muda wote ukipiga unatupata. Unaongea na sisi. Ukiwa na site unatuita, tunakuja kwa sasa. Kawaida sisi kwenye site za Dar es Salaam huwa hatuchaji site visit. Wewe tuite kokote, sisi tunakuja, tunaangalia kazi yako, tunakupa quotation, unaangalia umeridhika kufanya kazi na sisi, ni sawa, hujaridhika, tunatakiana amani. Kwa hiyo karibuni sana Justice Plumbing Service, sisi tupo kwa ajili yenu. Mwaka huu tuna vitu vingi sana vya kufanya. Kama mnavyojua sisi tunawaza tofauti sana. Kwa hiyo ukifuatilia kazi yetu na sasa hivi zitakuwa tofauti. Kwa hiyo tunaahidi vitu vizuri sana kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri ambayo wewe mwenyewe yani pengine hata fedha unayotoa unaona kwamba haitoshi kwa namna kazi tunavyoifanya. Tunajitahidi sana kufanya kazi bora. Tunatumia material original. Ukitupa kazi yako hutajutia bwana. Wewe ukitupa kazi yako, wewe nenda kalale tu. Siku ile tukutane kwenye site tukukabidhi kazi yako, na in case kama kuna shida yoyote, tumekosea, tumefanya nini, sisi tunawajibika kwa ajili yako. Kwenye Instagram tunatumia Justice Plumbing _service, na kwenye Facebook pia tunatumia Justice Plumbing Service. Kwa hiyo ukitutafuta huko unatupata tu, kazi zetu nyingi tunaziposti kule. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu gani unapenda, then unatupigia, tunafanya kazi na wewe bila shida yoyote. Na pia tunatoa warranty bana. Kama tunakuuzia vifaa sisi, kila kitu tunakusupply, tunakupa na warranty. Na warranty ile inaanza kufanya kazi baada ya kuhamia kwenye nyumba, kwa sababu unajua hizi kazi tunafanya kwa phases. Kwa hiyo hatuwezi kukupa ile siku tunafanya kazi. Tunakwambia uhamie kwanza. Ukishahamia kwenye nyumba yako uanze kukaa, tunakupa warranty aidha ya mwaka mmoja au ya miezi 6 tutakavyokubaliana sisi. Lakini tunafanya hivi kwa kujiamini na kazi zetu, kwamba vifaa tunavyokupa ni bora na kazi zetu si za uhakika sana. Sisi hatufanyi kazi kwa kulipua ili kesho tuende mahali pengine, hapana. Kazi za plumbing sisi ndo maisha yetu. Kwa hiyo tunafanya kila linalowezekana kwamba wewe tunakuachia kazi yako ukiwa umeridhika na sisi tumepata kidogo, maisha yanaenda. Karibu sana. Asante sana mtazamaji wangu wa kipindi chako bora cha Jenga Nasi. Naamini hii siku ya leo umepata cha kujifunza. Kwa wewe fundi unayenisikiliza, ungependa kuonekana kwenye kipindi cha Jenga Nasi,
Kipindi hiki kinarushwa na MJTV. Tupigie simu sasa kwa simu namba 0678107496. Asante sana kwa kutazama kipindi cha leo. Tukutane kipindi kijacho.